amekubali kwamba asitangulize swali la matashi binafsi, faida binafsi, kujienzi, kujienua, kujisogeza yeye kwa kujianzia minali mbalimbali itakayomsogezea kimaisha kushiko tusema. Kwa hiyo hakushughulika sana mambo ya utajiri kwa ajili yake. Kama alijenga, alijenga majengo ambayo yanasaidia kuendeza mbele shughuli ya uenezaji wa neno la Mungu na huduma kwa watu mbalimbali. Kwa hiyo akashirikiana na wenzake bila kujibagua, lakini akatanguliza sio biashara, lakini sana huduma. Na tatu, kwamba kwa nadhiri yake ya usafi imehitaji kwamba kutokuwa na furaha za ndoa wala mke wala watoto, lakini pia pili kwamba amebarikisha maisha ya ufukara, kutanguliza mahitaji ya wengi, kama ni majengo amejenga kwa ajili ya watu wengine kwenye shughuli hizo, sio kwa ajili ya shughuli zake mwenyewe binafsi, biduka yake binafsi, biashara yake binafsi, hapana. Lakini tatu kwamba amejua wito wa Yesu, wito wa njoo nifuate, ule utii bila kusita, utii bila kuweka vipingamizi, utii ambao umemfanya aendelee kuishi maisha hayo. Na hata alipoonyeshwa kwamba kuna watu wanahitaji msaada wake na Mungu atataka kutumia kama chombo kuwasaidia hao, amesaidia maskini wangapi wa magonjwa mpaka akafahamika kuna kituo cha pekee hapa, na natambua ana karama ya pekee aliyokuwa nayo ambayo wengine pengine hatuna, na yeye kama alitambua ameitumia. Sasa hiyo naweza kusema bila kuficha, amewafanya wengi Katoliki wasiende kutafuta misaada nje ya kanisa Katoliki, wanaokwenda